Nina kusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ni Januari 18 ya mwaka 2024. Ni katika siku ya Alhamisi na tunaendelea kujifunza katika somo la tatu la robo hii ya kwanza ya mwaka 2024. Kumbuka somo la tatu lilisema Bwana ametamalaki. Na leo tunaenda kujifunza mada ndogo katika siku ya Alhamisi. Mada inayosema, shuhuda zako ni amini sana. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango, leo tunasoma kitabu cha Isaya, sura ya 56. Mwandishi anaanza kwa kusema, soma Zaburi 19 aya 7, Zaburi 93 aya 5, Zaburi 119 aya 165, Zaburi 1 aya 2 na aya 6, na Zaburi 18 aya 30, na Zaburi 25 aya 10. Ni mlolongo gani unaofanana unapatikana katika zote? Mamlaka ya juu kabisa ya Bwana ulimwenguni kama mumbaji mwenye enzi kuu, mfalme na hakimu, ina athari za kiteolojia kutokana na kutumainiwa kwa shuhuda zake. Shuhuda, Kiebrania edut, yani agizo au sheria, zinalejerea kundi la sheria za maagizo ambavyo kwavyo Bwana anatawala maisha ya kidini na kijamii ya watu wake. Kutoka 32 aya 15. Niamini sana, Zaburi 93 aya 5, zikiakisi uthabiti na kudumu kwa kiti cha enzi cha Mungu na ulimwengu ambao Mungu aliumba na kutegemeza. Zaburi 93 aya kwanza na ya pili. Neno la Kiebrania linalotafsiriwa kama amin, neno la Kiingereza amen, linatokana na neno hili, linatoa wazo la kutumainika, uaminifu na uthabiti. Samueli wa pili sura ya 7 aya 16 na Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 17 aya 3. Sheria za Mungu hazibadiliki na haziwezi kuharibiwa. Mungu anakula kiapo cha uadilifu wa ahadi na amri zake. Uaminifu wa Mungu unathibitisha kikamilifu katika kuhakikisha sifa isiyobadilika ya utawala wake na wenye kuhitaji kabisa katika kutaka mwitikio wa watu wa uaminifu na utii kwa Mungu. Wakati huo huo, ukosefu wa haki duniani unaelezewa kishairi kama kutikisika kwa msingi wa dunia. Zaburi 18 aya 7 na Isaya 24 aya 18 hadi 21. Sheria ya Mungu inawafundisha watu njia ya maisha ya haki inayoweza kustahimili hukumu ya Mungu. Kwa hiyo, wenye haki kwa hivyo hawatatikisika kwa sababu wamesimikwa kwa uthabiti katika sheria ya Mungu, kunakoleta uthabiti na usalama, na mioyo yao ni thabiti. Neno la Kiebrania kun pia linamaanisha kuwa thabiti, kuwa salama katika Bwana. Zaburi 112 aya kwanza, Zaburi 112 aya 6 na ile aya ya 7. Hakuna kinachosababisha wale wanaoshika sheria ya Mungu kujikwaa. Zaburi 119 aya ya 165. Kunakoashiria ulinzi na mwongozo wa Mungu maishani. Zaburi sura ya kwanza, aya ya pili, aya ya tatu na ile aya ya 6. Neno la Mungu linaelezewa kama taa ya miguu ya mtunga zaburi, na hivyo linamlinda kutokana na mitego iliyofichwa ya adui. Zaburi 119 aya 105 na ile aya 110. Amani kubwa inayofurahiwa na wale wanaoipenda sheria ya Mungu. Zaburi 119 aya 165. Kwa wazi hazitokani na kutokuwepo kabisa kwa majaribu. Zaburi 119 aya 161. Badala yake inatokana na kukaa katika kuwepo kwa Mungu na kuwa na uhusiano mzuri naye. Ni njia zipi za kivitendo ambazo kushika sheria na kanuni na shuhuda za Mungu vimekusaidia katika maisha yako? Kwa upande mwingine, umepatwa na nini kwa kuvikiuka? Mpendo wa mfuatiliaji wa masomo ya mwongozo kujifunza Biblia, leo ilikuwa ni Alhamisi na somo lilisema shuhuda zako ni amini sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu
na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.